Nasikia hii movie ukua kari inaitwa Hoop Doom kaile juja manyege. Ujipa, rajput! Hizi ndo movies napenda. Acha vita yanze. Ne. Okay. Oh, wanaenda kuona sasa. Nee. Another one. Chai. Diapti prajata in. Finally, I'm getting to see Aliwa babaki. Another one. Bruh. Wanna dance for more. See Aliwa babaki. Hey. Finally. Sam kunjani mashati. Pulke pulke janu. Wamekuwa marafiki tena. Apti apti. Apti apti mpige sasa. Hey, kutu nyege. Another banga. Chai. Ini movie ya mabu play. Aliwa babako mpigane. Anampiga sasa. Guys, you save the monkey sasa, ona vinyana angaishwa. Another one. Oh my god! Ini alba mama movie!